Ari kibishi mari dadi pozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye channel yako nzuri kabisa ya Diven TV. Kipindi hewani basi ni profile kwa introduction, basi tunakuandalia moja kati ya starring mkubwa zaidi, anafahamika kwa majina kama vile Joseph Okilungi. Kwa majina yake kwenye stage ile ya mziki wa Bongo Flavor basi ni ali mashuhuri na maarufu zaidi kama vile Mbosso Kani Mushedede, mtu ya watu, ama tunaweza tukasema mtu ambayo basi inapenda mahazi zaidi ile ambayo inakuwa ni ya Kiindia. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba imeweza kukaa vizuri, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwa sababu wana upendo mkubwa zaidi na mziki, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaandika, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi wako vizuri katika swala zima la kuweza kuandaa mziki kiujumla. Ameweza kutoa vibao vikali ambavyo vinafahamika zaidi kama vile Tamu, Hodari, lakini pia anadekezwa na vibao vingine ambavyo vimeweza kufanya vizuri, lakini pia kuna kipindi ambacho alikwishawahi pokea tuzo ya moja kati ya video bora ambayo basi ilikuwa ikifanya vizuri katika hali ya kuweza kutangaza utalii wa nchi ile ya Tanzania. Amezaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 1991 nguli huyu. Sehemu ambayo amezaliwa basi inafahamika kama vile Kibiti, Tanzania huko Ntwala. Sasa Ari Kibishi Maridadi, basi utaweza kuona kwamba ni kitu na ambacho kimeweza kukaa vizuri, lakini pia ni jambo ambalo basi ni kubwa kwa upande huu wa nguli huyu wa mziki ambaye anajulikana kama vile Mbosso Kani Mushedede, mtu ambaye basi anapamba nyimbo zake kwa mahazi ya Kihindi. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa zaidi, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi Ari Kibishi Maridadi basi wanaweka vitu, ama tunasema wanafanya vitu ambavyo vinaleta burudani kiujumla. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni msanii ambaye yuko vizuri. Kuachana na hayo basi, ni miongoni mwa wasanii ambao basi wanasifika zaidi kwa upole, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao mara nyingi wameza kuwa ni miongoni mwa watu waliobahatika kuzaliwa na kuwa wa kwanza katika familia yao. Kwa hiyo ni miongoni mwa watoto ambao basi ni mtoto wa kwanza kwao, lakini pia ameza kukulia huko Kibiti, Tanzania, na sehemu ambayo aliweza kuingia baadaye kwa ajili ya kuanza kazi yake ya sanaa ama mziki ni huko Dar es Salaam, na hii ni baada ya kumaliza elimu yake basi ya sekondari. Ni kitu na ambacho Ari Kibishi Maridadi basi kimeza kukaa vizuri, lakini pia ni jambo ambalo limeza kukaa vizuri zaidi pindi ambapo tunamzungumzia msanii huyu Mbosso Kani Mushedede. Alicha hivyo basi, ni miongoni mwa watu ambao wameza kupambania mziki mpaka kuhakikisha kwamba wanafika na kuwa pale chini ya record label ya WCB, wakiwa kama miongoni mwa wasanii ambao basi wako chini ya CEO Diamond Platinum. Ni kitu na ambacho basi kimeza kukaa vizuri. Ari Kibishi Maridadi ni jambo ambalo limeza kukaa poa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa kwanza katika familia yao, lakini pia amebahatika kuweza kumaliza elimu ile ya msingi na sekondari pia ameweza kumaliza, na ndipo akaweza kuingia kwenye masuala mazima ya tasnia ile ya mziki. Kuachana na hayo basi, mama yake ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakijihusisha zaidi na masuala mazima ya biashara, kuhakikisha kwamba anapata chochote kitu kuhakikisha maisha yanakwenda na kuweza kusupport familia. Ni jambo ambalo ni kubwa zaidi, na hichi ndicho kitu ambacho basi kiliweza kumfanya basi Mbosso Kani Mushedede aweze kuingia na kuanza kupambana ili aweze kuweka hali sawa ya nyumbani kwao, lakini pia aweze kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Hakika ni jambo ambalo ni kubwa zaidi kwa mtoto wa kiume kuweza kupambana kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, vitu vinakaa murwa zaidi ili kuhakikisha mambo yanakwenda pia vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa na passion kubwa ama na upendo mkubwa zaidi na masuala mazima ya mziki, na ndipo akaweza kujiingiza rasmi kwenye masuala mazima ya mziki, na ndipo basi Mungu akabariki, na ndipo akaweza kutoboa na kwenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeweza kukaa vizuri, la licha ya kwamba alianza kwenye moja kati ya bendi ambayo ilikuwa inafahamika zaidi kama vile ya Moto Bendi, lakini kuachana na hayo akaweza kujiunga pia na WCB pindi ambapo Diamond Platinum basi alianzisha record label hii na kuwa miongoni mwa CEO ama bosi wa label hiyo. Kwa hiyo Mbosso Kani ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kusainiwa, lakini pia wanasimamiwa, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2018 ndipo aliweza kuingia na akaweza kuachia single yake ya kwanza kabisa, tarehe ambayo ilikuwa basi ni tarehe 28 Januari. Kwa hiyo ni kitu na ambacho basi kilikuwa kimekaa vizuri, na jambo ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi, na aliweza kuachia moja kati ya hits kubwa ambazo zinafahamika kama vile Nipende, Pole, Sweet Sweet, Fall, Kifolongo, Sina Nyota, Ashua, Quarantine, La Vie, na vibao vingine ambavyo basi vimeweza kufanya vizuri. Ameweza kushiriki kuwa miongoni mwa waandishi, lakini pia na nyingine ameweza kuimba. Lakini pia kuachana na hayo basi, ni miongoni mwa wasanii ambao basi ameweza kuhakikisha kwamba anasimama vizuri katika mziki, lakini pia mambo yanakwenda sawa.
Mbosso Khan ni miongoni mwa watu ambao basi alibahatika kuweza kupata mtoto akiwa pamoja na mke wake ambaye alifahamika kama vile Boss Masa, ndipo aliweza kupata mtoto mwaka 2019. Ana alikuwa ni miongoni mwa comedian wa cheka tu huyu Boss Masa, lakini kwa bahati mbaya umauti uliweza kumfika na safari yake ya tasnia hiyo ikawa imeishia hapo, lakini ni kitu ambacho basi kiliweza kuwa kinahuzunisha zaidi. Lakini pia kuachana na hayo basi, kwa sasa Mbosso Khan yuko vizuri na anaendelea na masuala yake mazima ya mziki, na anaendelea kupambania tasnia ile ya mziki kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa. Mbosso Khan pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki magari na nyumba tofauti ambazo ni za kifahari, lakini pia ameshawahi kuwa balozi mkubwa wa maziwa ya Asasi Tanga, lakini pia na vitu vingi ambavyo amekwishawahi kuvisimamia hapo awali kuwa kama miongoni mwa balozi ambao basi atafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ni kuache niseme asante zaidi, na hichi ni kipindi chako pendwa kabisa cha Profile, na hii ni channel yako nzuri kabisa ya Demon TV. Nikushukuru niseme asante sana Arkibish Maridadi, tukutane tena katika moja kati ya kipindi bora ambacho tutamwangalia msanii mwingine ambaye anafanya poa zaidi katika tasnia ile ya mziki. Niseme asante sana Arkibish Maridadi, pozi tena pozi kibisho.